Vipi wa Kenya wenzangu, umejikinga namna gani kutokana na COVID-19 ambayo imekuwa janga kuu duniani? Fuata agizo ambazo ziliwekwa na serikali ama pia World Health Organization ili kujiepusha na hii coronavirus. Usikose kusubscribe channel ya Nightalid Online kwa video kemkem zitakashoshuka wakati wowote. Boss William anajawa na hamaki, anajawa na uso ambayo haukuwa wake. Wanawe Louis, Vanessa, Victor wanashangazwa baba yao nini kilichomtokea. Alirogwa na mamake Sofia. Hizi drama zimetokea punde tu Maria alipofukuzwa na boss William kwenye chumbani mwake, na hii ndio imeleta msukosuko. Madam Vicky anakubaliana na wazo la boss William kwamba kilichotokea Maria kufukuzwa ni kutokana na kumficha bondi. Huko Vanessa, Louis na Victor hawakubaliani na wazo la mamake na babake. Wanashangazwa mama kamegeuka. Wow. Nini kilichompelekea Madam Vicky kukubaliana na wazo la mumewe boss William? Na punde tu walipoona mama yuko kwenye upande ule mwingine, waliweza kumfikia Maria na kuambia kwamba awaeleze ukweli nini kilichotokea. Ukweli wote uko wapi? Na hivyo ndipo Maria aliweza kuambia ukweli wote kumhusu bondi na vile alivyogeuzwa jina kuwa Tony. Na hii ndio maana yake msukomsuko ulianza. Na hapo Louis na Victor pia na Vanessa waliweza kukubaliana kwamba wazo au kweli uliosemwa na Maria ndicho kitacholeta ukweli hapo baadaye. So usikose kusubscribe ya Nightalid channel kwa simulizi kemkem. Asante.